Umaarufu kama wale wakuu wa dunia wachini. Amen, sema amen. Haleluya. Amen. Daudi ka Jesse, Daudi mwana wa Jesse, nenuli Jesse achiel kuom nyithindo mang'eny. Alikuwa mtoto wa Jesse mmoja kwa watoto wengi. Odi Jesse kanyo kwa nyumba la Jesse. Nenitie yawuoyi mane riek mane barubu. Kulikuwa na watoto werevu ambaye walipasua vitabu. Kendo ng'eny yawuoti Jesse nodhi kiganjo ma upuonjore somo lweny. Watoto wake walienda kiganjo wakajifunza vita. Kaeto gini nikao giti ketogi e lweny. Walikuwa nachukuliwa akiwekwa kwa wanajeshi. Nenitie nyaka wuodi Jesse mane omi migao e treasury mar pinyno. Kuna yule mtoto wake Jesse alipewa kitengo cha fedha kwenye hilo mji. To Daudi ka Jesse ne onge ndhandhu moro kuome. Daudi wa Jesse akuwa na utamu kwake. Keche kanodongo to nene wuoyi moro mane chalo raura matin. Wakati alikuwa anaonekana ako na kichwa baya kidogo. Kaeto nochalo ng'ama bedo fuo. Alikuwa anaonekana kama mchinga. Daudi ne onge weche mabaye mane nyalo wuok e dhoge mane nyalo konyo. Hakuwa na maneno mazuri ambayo angetoka kwenye ulimi wake ingeleta usaidizi. Daudi bibi joga mawuon Solomon ne onge dhando e anyuolane. Huyu Daudi babake Solomon hakuwa na umaarufu kwa familia yake. Kwa sababu nitero nyithindo mang'eny somo mama kitero kiganjo mukitero gisomo fedha dhi tiyo serikandeno. Wakati watoto wao wengine walikuwa wanapelekwa kwenye institution tofauti tofauti, wakati nasema yeye alikuwa anaenda kulisha mifugo. Lakini nigi maber ma Daudi ni unge mane wanyalo timo en kwa kumaanisha jambo uzuri ambayo alijua ni kulisha mifugo. Targi jakwa mondiki matiyo dalau kata matiyo dala moro machiegni gi dalau kaka chal kod kata gweng' nene. Kumbuka yule mlinda mifugo ambaye ameajiriwa kwenyu ama kando ya kwenyu, vile wana kijiji wanamtazama. To nyalo chwanye to onge gimo nyalo timo nikech gweng' ne nitiere oko gweng'e gi bene nying be onge go en mana jakwa. Anaweza barauliwa lakini hana la kufanya ndio hana jina, yeye ni mleza mfugo tu. Jakwa kuma gweng'u kata kosiyo duende ne nyaminu manyaminu ong'eye ukoze ko jakwa papego kanye. Hata akijaribu kumfoto dada yako akuangalia atakutazama kutoka chini hadi juu. Daudi ne jakwa en seche mowete ne nindo dala eute mabeyo. Daudi toneni ile kuko ritotoke. Wakati wa ndugu zake wanalala nyumbani, yeye alikuwa analala kwa msitu na mifugo. To Nyasaye na Lord dalagi Daudi ka Jesse. Mungu akashuka kwa kina Daudi wa Jesse. Nyasaye maok neni kaka dhano neno. Mungu ambaye haoni vile binadamu huona. Samogoro Samuel modonjo ka Jesse. Wakati alituma Samuel akaingia kwa Jesse. Bandike chidongiso Samuel ni edala Jesse kanyo asene ni uruki madwa yero kwa kanyonga. Hapo kwa Jesse alisema nimeona mfalme ambaye nitaichukua atawale watu wangu. So ka Samuel odonjo to wacho mondo kelie wuoyi to Jesse nukumu kilo wuode manu barugu. Wakati Samueli akaingia akasema wanaume waletu, alileta yule wa kwanza pale soma zaidi. Kwa Nyasaye yotamore. Mungu akamkataa huyo. Kelo ya wote mang'eni. Akaleta wengine wa wengi. Kwa Nyasaye yotamore kite. Mungu akawakataa wote. Dakika mudi. Dakika ya mwisho. Kwa wacho na sekelo kite. Akasema nimewaleta wote. Kwa Samueli pesi Nyasaye di huo na adie. Anasema Mungu anaweza kudanganya kweli. Matia dania. Kumaanisha Daudi ni ukokeli kiji Daudi onge kwa njo kumenyalo kwa ni society. Daudi hakuletwa hapo kwenye wale ambao wangehesabiwa kwenye mji huo. No onge ndangu mora mora edalaki. Hakuwa na maarufu yote kwao. Ma Samuel wacho ni Jesse wacho na ndiye. Je, Samuel akaeleza Yesu niambie ukweli. Ma ikiende ya uhuti kusinitie moro. Hawa tu ndio wanao ama kuna wengine. Eka Jesse wacho ni moro kunitie lakini matata tokapara kadi beli ruo. Ngatwa ndiye betra kimatine mane bunduku na modake emokuwa yeye. Akasema iko mwingine lakini aeze akawa mfalme ako nje analisha mifugo. Samuel wachirene ende madhibunge ipele. Sama akamwambia aenda ukamlete aje. To Samukele wakati aliletwa. Roho mara Nyasaye loto kisa Samuel mane manado. Roho Mungu akashuka akasema ni huyu ndiye nilikuwa nataka. Hayo kauda kudika Jesse kwa matar mafuo mama maonge kwa dendandu emukau kaitu wirkuo memo mundo bediruti. Yule mchafu ambaye alikuwa mjinga na alichukuliwa kapakwa mafuta awe mfalme. Apako Nyasaye. Haleluya. Yuki ni mada Daudi uchi
chako tich wakati Daudi alianza kazi unitie situmu kumada unikiere uwe kuna wakati alikuwa natoleza kwenye safari yake nikete nene manadano yalikuwa tu binadano to nyesaye uru janabi Mungu akatuma mnabii nibi iparne Daudi enda ukumbushe Daudi iparne Daudi ni ane Ruth nyesaye ukumbushe kwamba mimi ni mfalme Mungu manu ugu olele kama nwa manaja kwa kubakuwa yodo amale mtoo kwa kulisha mfugo mana tinge male maoluku memo akamuinua akamtaka mafuta na uchoko kama kuru nikire akafika mahali alipo sasa dimoni parni Daudi enda kumbushe Daudi apaa kwa Yesu nyaronga yeah. Tawuono chunya ambo kukumdakika chiel madongo leo rayangu natemani kwa nakitamoja nimeisalea imo ni nimenu parini ye wewe pia ukumbushwe usipu na inya luparini unaenda ukumbushwa kama ni nitie rechon pali ulikuwa kitambo wanyasai mungu ulikutiti kama nitie rechon mungu kutoka kweka pali uko wakati huu apako Yesu nyaronga wana zikiwe nite chumino tepanea chokora uwena uketu walikuwa chokora neo ngena munge ilu unotepanea lumi mjadolu hakuna muta akona chua na sakwa mkuwani mwete ilu nitwe tekite wena andongoza yu watu wote awacho nina inya mama moro watu tiwa nasema kwa mwengina nikuwa nasema huu kwetu nito mwene mudongo kajua kata nini mwede kato maonge mbambo ni mudongo mudongo ni kato doko nyalo konyo ile kifo mwere kama mwene mwengine mwengu angewe huu mwene wa kefe mwere kusajia apako Yesu nyaronga amen. Wudu biero ni chunga nema lusye kuna wana biyo simama mbogo ya wudu biere nye lupari ni wana sa kubushwa siluaru maneru wa buki ni buki usi kuli ni uche ni ina echa yonari wa hile zimuna kitongo lukua na kwa atatu mbwela suli ilifuwa na nanaaji chie mkone ya uye kumori umo kendo meondika boro koni nentubu kakachia lukoni bebe ntubu hili kwa hile naruka nyuma ikaisha uo cheto na aonge go emomi ya kakati niyo kuke na atibiri uka ntio manakwanyo maonge mkulogi hichuri viatu si kuwa nai ukena kutazamu zilikuwa zimevunjika zote kwa uo no sabo uwe uudu bio na kuburuburu leo wakati tunaonge ya uwe mwena bio naishi pale buruburu uwe mane onge kwa denyalo kwa uo na denyalo haa kwa na uwezo wakati huu hako na uwezo kendo uwe mane opinyale neka disode kamoro tide bete kumiti marajo marie halikuwa naonekana haisi soka mahali lakini sahii nesaonekana yasa kwa pariparefu umu nukinesu wala sikuwe inye luparini niki ni midongo katakani nano tukata juda laude wacho niti diwe ikuwa modaki hindi nichuwa midako wakati ulikuwa na kuwa lafo kuna ulikuwa na kuwana umekuwa maosi pata mungu unaishi nae ne inye luparini unesha kubushwa idala uneonge kibamba ya rumaniga luhuti kata tini nano kidu tich minya loge rogu dala une na wajua morene unge kibamba ya rumaniga luhuti unesha kubushwa uko kwe na kuna kitu nesa kigenge itoka wafo unasema ukwe na kuna kitu kifu nesa kwa kujia apuako nyasa chua wana sifuwe Amen. Kuchopanga mivangeni kumuachuna. Sitaenda mbele sasa. Hadi chini ukawachoni hapa. Nataka nimeze nikisema, kama imeka uono, bali wewe huko leo, kipu ni sungri, usiringe. Amen. Amen. Kio muni ni sungri inyalo pari ni kaka nicha. Ukitaka kujiringa hivi kidogo unaweza kubusha vile ulivyo. Kama sasa yuko teliti muni kwa jiringo. Ile Mungu ameuka mko na kujisaidia nayo. Keep me charge moko. Isikufanye udharau wengine. Inyalo pari ni unaweza kumbusha nile ulikuwa na mwaba kitabu nile uparini kaka ni uote the old kibrit mama wachoni ipuji na yedi kibrit areyo wanya tu machielo tuurika machielo mama wachoni pore na mwago tuna tu machielo tuurika machielo mama wachoni imia chungu matea unaweza kumbusha kitabu vilikuwa tuwa kila pahali wende mwaba vitu mkunja nazo kwenye uche metabu ulikuwa na kula kwa shita uwe mwabachi mwenye lubete mesani leo kata kuleza kwa kwenye meza kikichanga tumachimo kwenye meza usidara wale hana chakula kwenye meza inya lupari ni usio tanya unesha kumbushwa rafiki ya kama nyasa yungu ulie mungu apate ukubari haleluya amen awacho nango nasema iye je mungu mungu na wangu kwa mungu vitu zote tunago leo wamigo nyingi nyasa yungu upena jina la mungu ukuhusu kireja ukumigo mwene crying babies kunawa wengine wangu wanajua kini watu wakimia kwenye sito manani ya wanashita kisema nyasa yanka beti nade Mungu wote mingi nikaaji Yesaya anda kitimena Mungu waezi kitalia Yesaya anda kimia Mimi mwana unipei Yesaya kukitimu taburu welami Ukisipo nipei sita utaacha kukwamba Wee inyalo pari ni kata mungu tukipikiki katikiki ya timo meneme Utakubusha mungu wate nami kutipu bila kia tuko na kika kubi Kama kwa mwichope ni enu mwana mungu nyesaye Bani umefika ni rehema ya wezi mungu Kuro
okwanyal blame nyasaye e gima wan sani. At least you can blame Mungu wetu vile tuko leo. Asante Yesu. Bwana sidi. Kana konya jok mame malambe kigoga yame. Ni hapo nimesajia wale maombi yao inaenda kwa upepo. Dogi dogi na makali nyasaye atutuma nani? Nyasaye atiwea. Jumoko kitaro ritani tiwea. Ana wengine wanasema hayo. Mungu wameacha wengine na Mungu. Mungu shukuru kwa maini go sani. La kwanza ebu kubali na uzukuru hile upenazo hapo. Amen. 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 Kungine lupari ni katana nipindi nite matina suhu. Yena mekwale upige. Unyapinda kuwa hiku kuhitamu tawe. Kani wanida peje sitini kaja choko. Unesha kubusha mkoto lako na lala pale kwa dube na mwengine na lala pale. Na yomi tawe nukua. Kaya kibarini. Simi yaki nafana kama mama Sharon. Sito. Kama ya mama Sharon. Alafu pawe unyapile mwenye zimungu kwa yani natendika kwa maisha lako. Hallelujah. Amen. Unajikinya lupari. Sabu na sabubushwa. Inya lotarina. Baba sabubushwa. Amina. Amen. Na pesa nata kani gisiga inya lotarina. Kila mmoja mungu na bibi yaya na sabubushwa. Kikicho wadi. Usijara uwezako. Katidi mabere kikicho wadi. Ata kama unanelea misuri usijara uwezako. Ina shana na mamu. Kikicho wadi. Ata makuna misuri usijara uwezako. Unashikangosi mbubako. Sindiyo. Kani gini wakashia mage loo. Wewe kitu wana kuhila mi. Unasema unyalo kari unyesa kukusho amin amen kone wa kuhudu kira mwashe ya kaduwa ayo sapu kuru pichunya nata mwashe ya kambo mwono biyero alidusia nazi kwenye ngu ya whatsapp wea kautu wolo marabendika chia wache nchukwe na fasi moja tu achu microphone ni hati mako mbuki mwono nyesha ina ene mwene microphone una taka kufanya usuda kwa mungu wa nita kikachia taka moja kama mbuki mwono nyesha chia taka umwende mungu wetu wa santu kumabere mwono nyesha yatu mingi kwa yale mazuri mungu wa mwende kani chia kama yuko echa kuru kwa hiyo mkutano mwono nyesha yatu mingi yale